Kwa majina naitwa Samuel Kuria. Mimi ndio msemaji katika Nakuru Cities Waka katika mji huu wetu wa Nakuru. Na nashukurani sana kwa ajili ya taifa letu ya Kenya na mambo ambayo imeendelea ya impeachment ya DP Gachagua, na hiyo mambo tumeipokea kwa mshangao na masitikiko mengi, kwa kuwa tunajua ya kwamba wale watu wakiwa na rais ni marafiki na wametembea pamoja. Sisi tungetaka kuwaomba wakiwa pamoja, vile walitembea pamoja, wakae pamoja, wajadiliane pamoja, warudishe ule urafiki wa kwanza. Maana Mungu ni upendo na Mungu ni urafiki. Na ile kitu tungetaka kuelezea rais wetu ya kwamba huyu makamu wako ni mtu alitembea, za zingine Kiswahili na mulemea, anaongea Kikuyu, anatuomba kura na Kikuyu, anasema adoito tediei modoyo. Yaani hiyo ni kusema watu wetu saidieni mtu, hata kama tumefinyiliwa sana, hata kama tumesukumwa sana na serikali yenye ilikuwa, msaidieni tu tuone ya kwamba tumevuka mahali pale pengine na tukaweza kuvuka vizuri. Mungu akawasaidia wakashinda pamoja, wakumbuke vile walianza kwa kanisa na wakaweza kuombewa, wanapika magoti. Ni kama kila siku walikuwa wanapiga magoti. Mpaka tuko tunaona watu ni wanyenyekevu, maana ungeona wakubwa wakipiga magoti. Tukasema watu ni wanyenyekevu mbele ya Mungu, na pia Mungu kwa unyenyekevu yao kupiga magoti, Mungu akawasikiza na akasikia kilio chao na akawapea uongozi. Sasa imefika mahali shetani ameingia katikati yao. Kwa nini mnakubali shetani awagawanishe watu ambao walikuwa marafiki? Maana kazi ya shetani ni kuwatawanyisha watu wasiwe kitu kimoja. Pia nyinyi kama rais na makamu wake mmepea shetani nafasi awatawale. Na kama nyinyi mnaweza kuja pamoja, mnaweza kushinda shetani. Maana shetani anashindwa kwa upendo na ushirikiano na huruma na kuoneana huruma. Maana pia Mungu anatuonea huruma. Hata wakati sisi ni waovu, tumetenda maovu, Mungu anatuonea huruma, anatusamehea. Kama wewe hauwezi kumsamehea ndugu yako, pia utapiga magoti mwambie Mungu nisamehee. Na ndugu yako uliwacha aumizwe, akana wabunge ukawacha asurubishwe, na kisha uambie Mungu ya kwamba nisamehee. Kama Mungu anakusamehea makosa mengi ambayo ulifanya tangia ukiwa mtoto, anasahau. Na hii ni makosa tu kidogo ya siku kadhaa mkiwa na makamu wako. Tunakuomba rais, hata kama amekukosea, wewe msamehe. Mwambie mimi nimekusamehea. Mungu awacha Mungu adili na yeye. Kama amekukosea kosa ambayo hawezi weza kujilipishia, usijilipishie kwa macho yetu kwa kumwachilia anyanyaso na wabunge ama afinyiliwe na wabunge. Sisi kama wakazi wa mji wa Nakuru tunataka kukaa na amani katika jamii zote za mji wa Nakuru. Tunakaa kila tabaka na kila lugha zote ziko hapa katika mji wa Nakuru. Na tungetaka kuangaliana vibaya. Huyu ndio anasukuma mtu wetu, huyu ndio anasema mtu wetu ni mbaya. Hatungetaka mambo kama hiyo. Tungetaka sisi wote uunganishe Kenya, kama vile ulisema ya kwamba mimi nakuja kuunganisha watu wote katika Jamhuri ya Kenya. Na sisi rais tunakupenda sana. Tunakuheshimu. Tunaheshimu matamshi yako ambao ulisema ya kwamba hautakubali rais kuona deputy wako akifinyiliwa, na ukasimama vizuri kidete ukasema ya kwamba wewe utakuwa example kwa marais ambao wamekuwa wakidhalilisha wadogo wao. Na sasa imefika mahali wabunge wameanza kunyanyasa huyu mdogo wako, na wewe ndio baba katika nyumba. Watoto wakipigana, simama usikemea watoto. Hata kama mtoto wao muambia kwamba huyu mtoto ni wetu, ni wa nyumba hii, hata kama amekosa, hata kama amekula kuku zote zikaisha kwa boma, unaambia sasa kuku ni zetu, huyu mtoto ni wetu na tutakaa na yeye. Hata kama ukizaa mlemavu ama uzae mtoto ambaye hawezi hafikiri vizuri, hawezi sema ya kwamba tuwe huyu maana wengine wanakaa vizuri. Hapana, rais haiendi hivyo. Unasema huyu ndio tumezaliwa naye, ni mtoto wangu, nimemzaa akiwa na shida hii, ninajua kasoro yake, na kukana mtu kuja kasoro yake. Si unakaa na yeye na uzuri, unasema unajua huyu akiongea anaongeaga hivi. Kwa hivyo hata akiongea sitachukulia manani sana. Kama unaona kama anaongea Kikuyu sana, ni watu wa kutoka Nyeri. Ni watu ambao ulimi wao inakuwa mzito kwa Kiswahili. Nataka kuambia juu ya maji ya upande ya Nyeri. Maana na Gachagua ametoka upande ya Nyeri. Sisi watu pengine tumetoka upande ya Murang'a, tunaongea Kiswahili vizuri. Lakini yeye anamlemea, anasema adoito. Unasikia sema modo jabane weno. Unasema mtu ni huyu. Sasa alikuwa anakuombea kura na hiyo Kikuyu tu. Si Mkikuyu, lakini yeye aliongea kwa ile lugha ambayo angeweza kuwaelewesha watu waweze kusikiza kwa haraka ili wakuchague.
Na sisi kama wakati huu tuko na hiyo motion imepitishwa, wameweka signature, sasa wamejadili katika bunge, na sisi tunasikia kwamba kuna public participation ambayo inafanyika katika mji wetu wa Nakuru. Sisi tumeamua ya kwamba kama washikadau katika sekta ya matatu tutawabeba watu bure, free from Kirisoi South to Kirisoi West, Kirisoi North, Subukia, baka Naivasha, baka Mai Mahiu, na tutawabeba bure. Wakuje ili ya kwamba watoe maoni yao, ili rais wa nchi ya Kenya, wa Jamhuri wa Kenya aweze kusikia maoni ya hawa wa Kenya vile wanavyotaka. Kwa hivyo mtu wote, tunataka kuwaita watu wote, wakipanda gari hawatalipa, tutawabeba free. Na hiyo tumeongea na tumesikizana na washikadau katika sekta ya matatu. Na sasa tumesema hivi kwa ajili ya kwamba ili ya kwamba rais aweze kujua ya kwamba Wakenya ambao walimchagua, Wakenya ambao wanapenda rais wetu pamoja na makamu wake, usiwachanishwe na makamu wako. Makamu wako ndio atakaye kusaidia zaidi hata kuliko wale watu ambao wanakudanganya hapo bore bore, ate huyu tutoe huyu, sijui tungoe huyu tuweke gani, ate huyu ndio atatusaidia. Hakuna yule mtu ambaye unajua, mnasemekana ya kwamba yule mtu ambaye unayemjua kwa kindani, huyo ndio mnaweza fanya naye kazi kwa haraka kuliko ambao haujui. Kwa hivyo ninasema ya kwamba huyu Rigiji ambao ulituambia katika media, wewe ndio ulimchagua. Sasa ulifanya kitu mzuri sana, tuko tunajua wewe ndio ulimchagua, na kama ndio ulimchagua kama mtu ambayo ni rafiki yako wa karibu, mchukue tumwambie, rafiki yangu, hapa umeenda kombo, hapa umenikosea, turudi kwa barabara tuendeshe nchi pamoja. Sisi tutafurahi, tutafanya maandamano ya furaha. Wale wengine walifanya maandamano ambayo haikuleta mambo mazuri katika Kenya, lakini sisi tunaleta maandamano ya furaha ya kusema ya kwamba nchi ambayo ilikuwa inaenda kupasuka imerudiana kwa ajili ya hekima ya rais wa nchi ya Kenya. Na rais ukiona hekima kama hiyo, kama ile ya Suleimani ambao alikuta watoto, mama anasema mtoto akatanishwe mara mbili, mwingine anasema kwamba akasema huyu mtoto asikatanishwe, muachie aende na yeye ni muonage. Suleimani akajua ya kwamba huyu mwenye mtoto ni huyu mwenye amesema muachie, lakini ule mwingine alikuwa anasema mkate, huyo alikuwa kuwa mwenye mtoto. Wao wabunge wanaosema ya kwamba Rigathi aende, hawa si watu wako. Wale wanaosema kaa pamoja na yeye, hawa ndio watu wako, na utana nao mbali na watakusaidia. Na ubarikiwe sana unapofikiria ya kwamba Mungu anakupenda na pia wewe uwapende wengine. Mimi kwa majina naitwa David. Mimi ni mkazi wa Nakuru mjini na ninapenda amani sana. Si tumeona ya kwamba mambo ambayo wabunge walileta kwa parliament si mambo ya kupendeza, na ambao walileta kwa parliament ni watu ambao hawana hekima, ni watu ambao hawana mwelekeo, ni watu ambao hawezi kupeleka pahali popote. Si tunaomba ya kwamba kama wewe ni kiongozi wetu, shikanisha hii nchi, ambapo ulishikanisha juzi, ulienda huko Luo Nyanza, ukashikanisha wabunge wa huko, ukachukua baka wengine wakakuwa kwa serikali. Serikali hii ikawa ni serikali ya umoja na ni serikali ya upendo. Si tunawapenda, tunapenda amani na hakuna mtu mwenye anaweza tutingiza. Tunasema tutashikilia Rigiji kutoka bonde la Ufa hadi huko mlima Kenya, na hatutaogopa kitu yoyote. Kwa hivyo tunaomba Bwana Rais kuwa mtu wa amani na mtu mpenda amani vile ulikuwa unaendeleza hii nchi yetu, kwa maana sisi ni watu wapenda amani. Mimi naitwa David na ninafurahia sana amani. Kwa haya machache, asanteni. Kwa majina naitwa John Ngugi, mimi ni vice chairman wa City Stage. Ya kwanza tunasema hivi, hii motion ya kumtoa Rigiji kwa uongozi, ninajiomba sana kwa president, hii kitu akomeshe, na hatujasikia akiongea. Kwa hivyo tunajiomba pali alipo amejificha, Ruto, tunakuomba na unisikie vizuri sana, tukua wakaaji wa Nakuru, kwenye umekaa umekimia, tunataka uongee kabla ya moto kuwaka, na wewe tu ndio unaweza zima nini hii moto, na hatutaki mlima iguzwe, na kuguza mlima umeguza watu wa nini wa Nakuru na nchi yote mahali watu wa mlima wako. Nikijiomba hivi, sisi wafanyi biashara wa matatu mahali popote Nakuru imefika, tumejitolea magari zetu zitabeba watu free. Kwa hivyo tunataka tuambiwe hii motion na public participation kwenye itakuwa, ili tujue, ili tupeleke watu wetu mahali pale kupinga hiyo kuangusha Rigiji. Rigiji tunakupenda sana, ingawa ulituletea hawa watu
na ukanena mambo mazuri na matamu mkiwa na president. Pia Rigiji, ninakuomba unyenyekee mahali pale, na Wakikuyu hawa wabunge 291 si wafichi 2027 mahali mulipo, mujiandae, tuko na nyinyi. Na ningejiomba kitu ingine, Mr. President, hii mambo yakitendeka, hata Rigiji akikosa kutolewa, tunakuomba ututengeneze AIBC ili hata sisi tukusanye signature zetu za kutoa hawa mafisi wa bunge. Kwa hivyo mimi nikiwa mkaaji wa Nakuru, kuna wamama wengine MP wa Mlima wanaongea mambo mabaya kuhusu Rigiji. Kwani kwenyu hakunaga wazee? Hamuna adabu? Hiyo Mlima munaongelea na mkutuzi wazee. Sisi tulilelewa na wazee na tunajua sheria zao. Kwa hivyo ninajiomba sana Mr. President, kama venye ulisema hautadhulumu mdogo wako, saa hii tunaona unamdhulumu juu hauongei. Kwa hivyo tunajiomba uongee ili nchi yetu itulie. Biashara zimeenda chini sana juu ya hii siasa. Badala mtufanyie kazi ni siasa. Kwa hivyo ninajiomba kazi ifanyike vizuri. Kwa hivyo Mlima isiguzwe na Mlima itulie venye iko. Ni hayo tu, Mungu awabariki.